watu wanapooana ama mnapochumbiana alafu mkioana mnakuwa na matarajio mengi sana. Kweli? Na kadri mnavyoishi katika maisha ndo mambo yanaanza kubadilika. Maisha yanaanza kubadilika. Hata mtazamo wako wa ndoa unabadilika. Mtazamo wa ndoa wa mwaka wa kwanza si ndio mtazamo wa ndoa wa mwaka wa pili. Mnakwenda vile mambo yakibadilika, na wakati ambapo mambo yanabadilika watu pia hawaangalii ikiwa mtazamo wangu umebadilika na penzi langu pia linakuwa namna gani. Waona? Sasa mtu anasinywa na anakusema naona kama ndoa imenisinya. Kwa sababu gani? Hakwenda na wakati, wakati mtazamo unabadilika, naye pia hakutaka kubadilisha na penzi lake. Kusema nina mtoto, sasa nikiwa na mtoto nampendaje mume wangu? Kwa sababu unaona kuna mwanamke mmoja akipata mtoto wa kwanza mzuri sana, wa pili, wa tatu, sasa sema nishakita mizizi. Kwa hivyo atafanya atakalo. Waona? Sasa pale anahatarisha lile penzi. Na hata mwanaume kwa upande wake, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, je, unakwenda uki adjust? Mtazamo wako unabadilika na unaingia penzi linakuwa ama ndio linadorora? Wengi uliachia likadorora. Ndio akafika saba. Mimi nishapata watoto, sasa natakia nini? Si mimi nishakuwa mama, nishakuwa mwanamke, basi anajiachia tu. Sasa mwenyewe, mimi mwanamke nishamzalisha na watoto, basi kama atakwenda wapi? Ni mama wa nyumbani. Basi acha nikatafute mwingine. Waona bwana? Sasa hatuendi na wakati na kucheza na penzi. Hatuendi kabisa. Tukikua watu wanakomaa kimwili lakini penzi halikomai. Maanake si vile ulivooa mara ya kwanza, si vile ulivoolewa. Sasa hapa ndipo kunakuwa na tatizo. Ndio ikitokea jambo na mshuku sasa bana, nitaanza kumchunguza chunguza. Unaanza kumchunguza, si kwamba penzi halipo, lakini haukumakinika kuangalia ni wapi ambapo pengine mtazamo unabadilika. Waona? Ndio sasa unaanza kumchunguza mwenzako, nitakuchunguza. Lakini ikiwa tutakwenda na mtazamo wangu unabadilika, pia penzi linakuwa